Shabani Hamada alikuwa shujaa mwenye sikio zuri lenye kujua nguvu ya matangazo ya umma, sanaa na muziki. Alitumia nguvu yake ya ushawishi kuhakikisha watu wanapata elimu na hamasa ya kuchanja. Kama nilivyosema, nyimbo zenu na staili zenu za kucheza zitawafutia watu na ninaamini watahamasika kuchanja. Daktari, wabongo nyimbo hizi za kijamii hazikubali sana. Si utafute madaktari wenzako au hata manesi wakusaidie. Kila jambo na wakati wake. Huu ni wakati wenu kuhamasisha chanjo ya uviko 19. Ninaamini mna uwezo wa kutumia vipaji vyenu kuokoa maisha ya watu. Nina kodi kwa mwezi mzima. Tutatembelea kwenye wilaya zote. Tutapita kwenye hizi ofisi. Yanesco, maji, kwenye mabenki, ukisambaza ujumbe. Jitihada za Shabani Hamada zilizaa matunda na wasanii wake waliweza sambaza hamasa, elimu kutoka wilaya moja kwenda nyingine ili kupata idadi kubwa ya watu watakao chanja. Nimeipenda ile nyimbo na muundo wa kucheza, yani mpaka nimepata motisha ya kuchanja. Tulia. Ehe. Haumii sana. Maumivu hautoyasikia na itakuwa kama vile nimekufinya. Usiogope mdogo wangu. Uko katika mikono salama.